mmenyamaza manabii mmenyamaza na mitume mmenyamaza waimbaji mmenyamaza wainjilisti mmenyamaza hata waimbaji mmenyamaza hivi kweli amuoni hatali ichayo hivi kweli amuoni hatali ichayo Wainjilisi mko wapi? Waimbaji mko wapi? Ukitazama pale Urusi watu wanauana. Ukitazama mataifa makubwa vita inanukia. Ukitazama pale Kongo damu za watu zinatiririka. Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mko wapi wachungaji? Mko wapi waonaji? Mko wapi manabii? Mbona mmenyamaza? Hamuambii watu ule ukwe kwamba dunia imeisha. Wajiandae kumlaki Yesu. Eu mnaogopa usema kweli mtakimbiwa. Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu. Mmekalia kuza mafuta. Wambieni watu muda umekwisha. Wambieni watu Yesu anarudi. Wambieni watu ni muda wa kuomba. Wambieni watu muda wa kujitakasa. Wambieni watu muda wa kutazama juu. Wambieni watu parapanda yajae. Kama ishara ya mauaji tumeiona tayari. Kama ishara ya manabii tumeiona tayari. Kama ishara ya makaba tumeiona tayari. Hata ishara nayo ya magonjwa tumeiona tayari. Watu kukimbia inchi zao. Ibada za mafuta tumeziona nazo. Ndoa za jinsi ya moja tumeziona nazo. Upendo kupoa tumeuona kwa wengi. Watu kufa kwa njaa tumeona kwa wengi. Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mko wapi wachungaji? Mko wapi waonaji? Mko wapi manabii? Mbona mmenyamaza? Hivi kweli hamuoni hatari ijayo? Hivi kweli hamuoni hatari ijayo? Au mnaogopa kusema kweli mtakimbiwa? Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu. Mmekalia kuza mafuta. Wambieni watu muda umekwisha. Wambieni watu Yesu anarudi.
Wambieni watu, Wambieni watu, ni muda wa kuomba. Wambieni watu, Wambieni watu, muda wa kujitakasa. Wambieni watu, Wambieni watu, muda wa kutazama juu. Wambieni watu, parapanda ya jae. Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja. Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni. Ni hatari ya watu kupotea milele. Ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu. Ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu. Hasira ya Mungu ambapo itakuwa imewaka. Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana kwa wazi wazi. Mataifa yanaungana kupigana vita. Wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia. Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake. Rafiki yangu, nataka nikwambie, ni maandalizi ya kuiandaa siku ya kiyama, siku ya hukumu. Watumishi, simameni kupaza sauti. Waonyesheni watu majira tulionayo. Wakumbusheni watu majira tulionayo. Waonyesheni ya kwamba kuna hatari kubwa inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele. Kupoteza maisha yao milele. Rafiki yangu, ni muda wa kuambia watu. Ni muda wa kupaza sauti zetu. Ni muda wa kuwakumbusha watu. Watumishi, waombaji, wainjilisi, muda wa kupaza sauti. Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya mashirio ya kuishi milele.